yetu tuanze nimefurahi sana sina cha kualika Mungu atawalipa. Natamani niwachukue wote na nawapenda wote na kila mtu anajua kwa nafasi yake. Kwa sababu hata mimi nilipotoka nilitoka hivyo hivyo. Kwa hiyo naomba msikate tamaa hilo moja. Mashauri. Na mashindano Mungu akijalia nikijalia uzima na uhai atakuwa kila mwaka. Kwa hiyo kama mwaka huu unaweza kupita na kuchua nina uwezo wa kumiliki hata kwa misi 15 nikachukua 15 na tani chuo 15 na labda niwape good news ambayo itakuwa ni nzuri kwenu. Sponsor akija kwa wingi naweza nikaja. Sasa hivi nimetoa kutokana na uwezo ambao niko nao sasa hivi. Kwa sponsor akiongezeka ni ambao mtakia msisikie vibaya naweza mkaingia na ni ambao kwa kushangaa hao baadaye wakarudi. Hilo moja. La pili ni watangazia kabisa Kaya Kilimo. Hata kama umepita leo hii, tukianza mazoezi, kama hautakuwa hauna nidhamu, huna discipline ya kutosha, utamisbehave, sitoangalia uzuri wako, sitoangalia kwa sababu nilikupitisha siku ya kwanza, yani muda wote utaweza kusitishwa na misi. Kwa nitahitaji heshima kwa sababu mimi mpaka hapa nilipo nimelinda sana jina langu, nimejiheshimu, nadhani mnajua yenyewe. Yaani skendo zangu zinanilazimisha mimi, lakini sio mimi kuzitafuta hizo kwa nguvu. Kwa hiyo nategemea hata misi ambaye ataniwakilisha ama misi wangu yote mtafuata nguvu zangu. Kwa hiyo na nitajitahidi misi ambaye anatoka Tanga au mamisi ambaye anatoka Tanga kuwapush wafike pale ambapo naweza, ikiwezekana hata leo wafike hapa nilipofika mimi. Ndoto zangu na mimi nawaelezea kabisa kwa sababu sio ya mwisho naweza nikaa nikashindwa kuongea kwa nawakilisha Aisha vai mimi sio mwongeaji sana naibu sana sio nishirike kimisi hilo moja. Kwa hiyo naomba sana nidhamu kwanza. Sasa hivi jijue wewe ni brand, tena brand ya Mistanga ambayo unawakilisha mkoa. Mistanga ni mkoa jamani, na pia unamwakilisha Chuchu. Kwa ukifanya kitu kidogo mwandishi akikuona kunaanisha huyu mtoka ndani na kunaanisha mwanzo mpya. Shalawadu pia ni masponsa moja hapa atakuja hapa labda niwaambie. Kwa ukifanya bwana anapenda chokochoko ukimisbehave kidogo mimi kule nishachafuka dawa. Kwa mtanikatisha tamaa. Naomba sana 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 msiniangushe. Kwa hiyo misi wangu unaweza siwe Chuchu lakini tayari wewe una jina la kwangu. Fanya kitu mimi nitakwa. Kwa hiyo unahitaji nidhamu sana. Na pia kuna good news. Ameamua kuni ameamua kujamulia majaji wangu lakini sawa mimi nitafanyaje sasa? Kuna bahati hapa, wamesema kuna warembo watatu wanaongeza, watakuwepo. Na sababu tunataka tuwachukue wote sima ndio hivyo. Kwa hiyo lakini namba zitapungua tukiwa kwenye mashindano. Sasa tunaangalia misbehave, wengine labda leo wamepanic au vipi au vipi. Namba tatu, namba saba na namba 15. Ongereni na mimi. Kitu kitabadilika mno na mbona mimi ni mtu wa surprise, surprise anytime. Asante Aisha. Najisikia kama kulia. Kiukweli yani sikutegemea. I really appreciate. My name is Angel, all the way from Nairobi. I'm listening to the office. Bata iwe. Kwa ni jichangia jana. Bora niongee. Ni siku yangu kuongea na chini tu niongee. Nilikuwa nijichangia jana lakini nilipata kazi. Mpaka saa sita usiku nilikuwa nafanya kazi. Kabii nije leo. Leo nimekuja tutakupata ajali. Una watoto pata njiani, sikutaka kuachia pressure. Lakini thank you very much. Bye. Njoo. Yaani Monica namba umesimamia kila kitu.